naona wamesema hii ndoa ianze na high note, wakakuja na kasarani. Ni sawa, asanteni. So nataka kuwapea fursa na nataka wapeane zawadi yao. Tafadhali mkuje mpokee zawadi. Watu wa picha mko sawa? Ninataka wakae aje hiyo picha. So tukoje hivi. Tukoje hivi. Haya, wewe unatusaidia kupokea. Wewe unatusaidia kupokea. Dadi, tuangalie picha. Tuangalie huko, tuchukue picha. So, tukoje hivi. Kita akan